AO TV, the stories behind the scenes. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وجاهد في الله حق جهاده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى التفسير سورة المطففين. سورة المطففين iko muama, lakini ina tofauti na sura nyingine tunazokuja kusoma. Kwa darasa kila sura tuliyosoma ikianza na masala ya kiyama na mambo ya akhira, lakini hii sura ya leo imeanza na masala tofauti kabisa, masala ya kilimwenguni, ya ulimwenguni, mambo ambayo wayafanya hapo ulimwenguni. Mwenyezi Mungu anatuambia bismillahir rahmanir rahim, wailun lilmutaffifin. Wailun yani kuna tafsiri zaidi ya moja kuhusiana wailun. Wako wale nao wailun ni neno la makamio. Mwenyezi Mungu kama kwamba umewakamia wale watu kwambia kuna adhabu kali ambao kwamba mtakapambana nayo. Wengine wao kwamba wailun ni mfudhi wangu ama ni bonde katika jahannam, mahala maalum kwa idadi ya wailu, ni adhabu yake hiyo ni maximum. Ni kama kuna jela zina viwango zake pia. Kuna jela ya chini, ya katikati na ile maximum kama kina kamiti na mfano wa hizo. Kuna hiyo wailu ni mahala katika jahannam ambapo adhabu yake si kama sehemu nyingine za jahannam. Wailun lilmutaffifin, adhabu kali ama onowangwa kwamba adhabu kali lilmutaffifin, kwa wale wenye kufanya tasfif nake ni kupunguza kitu katiti katika zitu, katika kupima hasa katika zipimo, kupunguza kitu katiti. Maana cheo mutaffif ni kitu kichache, na aghlabi wafanya kosa hili huwa hawapunguzi kitu kingi, kwa ni kitu katiti ni gramu pengine 50, akipunguza sana ni gramu 100, namna hiyo, lakini hupunguza. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonesha ama ametoa indhar kwa wenye kulifanya kosa hili, adhabu yao ni kubwa. Na al-Imam Ibn Hajar kwenye kitabu chake Az-Zawajir lil-Kabair alihesabu hili ni moja katika madhambi makubwa. Leo tuna chochote kitu kitoto tu, lakini ile mtazamo kidini ni moja katika madhambi makubwa. Wailu lilmutaffifin, adhabu kali ni wale wenye kupunguza vipimo. Alladhina, ambao wanaofanya idha ktalu ala nasi yastawfun, iwapo wao wapima kutoka kwa watu, yani wao wanunua kile kitu kutoka kwa muuzaji, yastawfuna, kutaka kupimiwa sawa sawa, wana hadhari wasicho mtanga wa mato, yani una hadhari kuangalia ule mpimaji atampimia kiukamilifu. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini mambo yakiwa ni kinyume na hayo, yani wao sasa ndio wenye kuwaliza watu, wenye kuwauzia watu.
yukhsirun, wapunguzia. Yeye akinunua hakikisha kumepata kipimo cha sawa, lakini yeye wakati akiwapimia watu sasa, kuwaliza watu, kuwauzia, kupunguza. Na hili ni jambo ambalo kwamba lilikuwepo kutoka sasa za nyuma, karne za nyuma. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtukuza Nabii Allah Shuaib wa kaumu zake hawakuwa ni mushrikina wao, si watu kuabudu masanamu, lakini tatizo lao kubwa lilikuwa hili tatizo la kijamii la kupunguza vipimo. Katika sura Shuara Mwenyezi Mungu tunukulia maneno ya Shuaib kwa watu wake, auful kaila bimizani, vipimo, wala takunu minal mukhsirin, musiwe katika watu wenye kupunguza. Wazinu bilqistasil mustaqim, na mpime kwa mizani ya kisawasawa. Wala tabkhasu nnasa ashya'ahum, wala musiwahadaye watu haki zao. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, musieneze uharibifu katika ardhi. Ni moja katika mambo yamehesabiwa ni uharibifu katika ardhi, watu kupunguza vipimo. Na kitamani utaona kila kipunguzacho mtu kitu cha haja. Mfano, kuna baadhi ya wazanyao maziwa kwa zikopo zile, tamdirika kile kikopo kwa chini amekigonga ukizia ndani, ile sehemu ambayo itapungua kwenye ile ziwa akimuzia mtu ni sehemu chache, hata haisikiliki kikombe cha kahawa. Ile nafasi ambayo imeigonga ipate kupungua, lakini dhambi zake ni dhambi kubwa. Uona ni kupata kule. Na ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, Mwenyezi Mungu awauliza hawa wafanya mambo haya, hawa hisi wao kwamba kuna siku watafufuliwa, liyaumin adhim, tena kwa siku kubwa, siku isiyokuwa ya kawaida. Yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, siku ambao watu wote watakwenda kusimama mbele za Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote. Ili jambo la tawfidul kail wal mizan, ingawa hapa limezungumziwa kaili ni vipimo za mifuto au pishi, ama tunaele kwa siku hizi vipimo za lita, na al-mizan ni vipimo za kilo au zamani ratili. Uti pia ungia hapo katika kupima. Mtu atapimia mtu nguo, punguza nchi mbili tu kila mita, nchi mbili tu punguza, ona si chochote. Lakini nchi mbili hazikubakia kuwa ni mbili tena. Lakini hili jambo kuonesha tunataka kuianza hii sura kwa swali hili ni kwamba Uislamu si tu kupiga shahada na kuswali na kufunga na kutoa zaka na kwenda hija, sio Waislamu wote. Hizi ni nguzo za Uislamu, lakini Uislamu ni mfumo wa maisha yote. Kila mahala Uislamu una mipangilio yake na maongozi yake ambayo watu watakayofuata. Kutuambia udkhulu fi silmi kafa, yani kusalimisha amri, kwamba amri za Mwenyezi Mungu kwa jumla, mambo yote msiteue, ili nalitaka talifanya, ili silitaki sina haja nalo. Maana ni amri ya Mwenyezi Mungu, nataka yote uyakubali. Kafa, ikiwa mtateua itakuwa kama wale ambao yuminuna bibadhi wa yakfuruna bibadhi, waamini baadhi ya amri za Mwenyezi Mungu na zingine huzikanusha zile ambazo hazilingani na maslahi yao. Na wanazuoni wanaona kwamba hii hukumu ya tasfifil kail wal mizan si katika tu mambo ya kibiashara, bali katika kila jambo ambalo ni muamala baina ya wawili, unakumpa na kutoa, kumpa na kutoa. Wewe kufanyia shughuli na wewe humlipa. Hapo pia ukibali, wengine wanena hata katika masala ya maisha ya mume na mke, haya yaweza kupatikana. Aweza kuwa mmoja wao, pengine mume, pengine mke, udai haki yake, nataka mimi haki yangu kamili, anipe haki yangu, na yeye upande wake naye ikisikilia haki ya mwenzi naye pia ampi udai chake, alienda yeye tu.
atekelezewe ile haki yake. Lakini lile jukumu lake, wajibu wake kumfanyia yule mwenzani wake, hako tayari hafanyi, haoni hilo kwamba yeye halifanyi, kwamba mkosea yule. Hata katika watu wenye kufanya kazi za kuajiriwa, mathalan mtu ayua mimi kazi nataka nifanye kwa kutwa. Kutwa zajulikana ni asubuhi uko kazini mpaka wakati wa muhuri utoke, uende uswali, uende ule, urudi kazini. Mpaka yua lipinduke ndio kutwa hiyo. Kitangia mtu kazini ni kutwa, ni vile mfano wa mafundi. Kutwa ataingia kazini saa 3 pengine. Adaredare kisikia saa 4 kushuka maukwani na kuna chai ya saa 4. Akenda kirudi amuhuri muadhiniwa. Adaredare muadhiniwa ashuke lekaswali lekale. Hiyo ni sasa anataka kuwa senti za kutwa. Hisi sawa. Na kipindi tamfifu wewe umepunguza saa zako za kufanya kazi, kisa wataka ule mwenye ile kazi ya kulipe kamili. Yote haya huingia katika tamfifu. Yaani wewe wapunguza haki ya mwenzani wako, kisa wadai wewe utekelezewe haki yako kamili. Katika mambo ya biashara tu, pia katika kila mambo yoyote ambayo ya muamala baina ya watu wawili, fanye nikulipe ama nikufanyie unilipe. Ikiwa hutekelezi na itakuwa namna hiyo. Na ukiangalia ni tatizo kubwa hili katika jamii zetu. Mtu ameajiriwa mathalan katika idara za serikali na nini, kwenda asubuhi si ayua kitabu kitaangaliwa ile registration, ende andike pale ameingia saa 2. Ikoma aketiketi angalia kuna ngao aponyoke ende zake huko, kisa arudi. Kisa mwisho wa mwezi kiangalia utakatiwa kuliko ukiangaliwa utakatiwa senti kadhaa, kwa sababu ulikuwa uwajibiki kwa muda umekali wao. Kwa nzita ni balaa, udhulumu watu, onea watu, yeye haoni ule kutokwenda kazini kisawasawa kwamba ni kudhulumu watu. Na yeye wamedhulumu watu wengi, ni wadhulumu wale watu ambao wahitajia huduma yake. Yeye ameandikwa kazi, wajibu wake ni kutoa huduma kwa wale wahitaji huduma. Kwa amewadhulumu wale. Amewadhulumu wale wenye kumlipa. Wamemlipa na shughuli ya kufanya kama inayompasa. Alhasil hili yangu liko nahudia katika mambo mengi sana katika maisha. Na hii ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una Uislamu hakukusudia uwe msikitini tu. Mtu ni Muislamu wakati uko msikitini, akitoka nje huwa atakule kule ndani. Akitoka nje yeye mambo yake yote mengine huifanya namna araita man ittakhadha ilahahu hawahu, ile namna apendao, basi ndio sura ya aya kisha. Ni makosa, sio Uislamu namna. Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambao watu wote wema waovu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana wa viumbe wote. Kalla inna kitaba al-fujari la fi sijin. Sasa ingilia katika mambo ya akhira na kizazi cha hisabu. Kalla koma, sio mambo namna hiyo. Inna kitaba al-fujari la fi sijin, yale maandishi walioandikia wale watu waovu kitabu zao, la fi sijin, zipo mahala ina lake ambuliwa sijin. Sijin pia kwa Kiarabu ni jela. Sijin masjuni, mtu aliyofungwa jela. Kwa hiyo ziko mahala ambapo si pazuri. Hizo zitabu zao tu zimestahiki ziwe mahala pasipokuwa pazuri, kwa ajili ya leo ndani si mazuri. Ule aloyatenda hayo mambo yenyewe atastahiki hii zaidi hapo. Wa ma adraka ma sijin, ni jambo gani kukuyuza wewe Muhammad hiyo sijini? Ni yani ni jambo ambalo kwamba wewe ni kuamini tu, umeambiwa kwenye sijini, lakini huwezi kutasawar hiyo sijini ni kitu aina gani, wala ni mahala sampuli gani. Kitabun marhum, na ni kitabu ambacho marhum kimewekwa alama. Rakam ni alama, marhum kitu ambacho kimewekwa alama, utambulikana kwamba hizi
ni za watu waovu. Adhabu hizi hapa ni za watu waovu. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin, siku hiyo itakuwa adhabu kali kabisa ya wale wenye kukanusha. Wenye kukanusha kitu gani? Alladhina yukadhibuna biyawmiddin, wale ambao walikuwa wakikanusha siku ya mwisho, siku ya hisabu. Yani haikuwepo katika fikra zao kwamba kuna hisabu, wao ni hakuna. Sasa ima hakuna, hawaamini, ima hakuna, hawafanyi kama itakikaniwa kufanya mtu aaminio kwamba kuna siku za kwenda kuhesabiwa. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, na hakosi kuiamini siku hiyo, siku ya hisabu, ila mtu ambaye kwa mu'tadin amezopita mipaka katika uovu wake, athim, na mwenye kutenda madhambi. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, wakati akitokea mwende kama mnasihi msome aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili atanabahi, arudie nyuma, arakibishe, kumwambia qala asatirul awwal. Hayo unaambia wewe ni hikaya na ngano za watu wa kale. Ni Mtume sallama alipoulizwa kwa Quraysh alipokuwa wasomea Qur'ani, walikinena kwamba hizi ni ngano za watu wa kale. Wakamtuma mtu katika wao akaenda pande za Fursi kwenda kukusanya na yeye hadithi na ziswa yanazomaka, ili na wao wasome ziswa zao, kama kuona kwa ile Qur'ani kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiri kwamba hata kama la yatamatil jinn wal ins ala yatu bimithli hadha alqur'ani la yatu bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Biri tumeweka biri, yani biri ni challenge, wameweka challenge kwamba hata kama si binadamu tu, yani yatamatil jinn wal ins, wakakusanyika majini kwa moyo wao na wanadamu kwa wote, wakakusanyika kwa lengo moja tu, ili waweze kuweka kitu kama hii Qur'ani, basi la yatu bihi, hawataweza kuieta hata kama watakusaidiana, kila mtu wa maarifa yake hawataweza. Huwezi kulinganisha kitu namna hiyo ambacho Mungu amekionyesha kilio ya miujiza kiasi hiko, na ngano na hadithi na hikaya za kutekeshana na hikaya za zamani. Hilo sio ilokuwa wakisomewa Qur'ani na qala asatirul awwal, hizi ni ngano tu za zamani, watu walizihifadhi kuzisoma na kuwapomba za watu. Na wako watu ambao maina kama yetu hapa ambao wamejasiri kuna namna hiyo kwamba Qur'ani ni mtu alitokea kaandika kapanga, basi siki yani unena hata si kwa siri, yani unena kabisa, na Mungu atawaongoza inshallah. Maana ndio risalielo kwa Mungu awaongoze, awaoneshe la sawa kabla siku zao zisiamalizika. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Haya yote imekuwa kwa sababu bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yametia weusi kwenye nyoyo zao yale waliokuwa wakiyafanya. Yani mtu fanya jambo kwa katiti yeo tena katiti mpaka ikasikia mahala moyo wake ukasusua, kawa haoni tena kwamba afanyayo si mazuri. Mwanzo alikifanya kwa hadhari, ikaonekana, ikayulikana, lakini kaendelea mpaka ile hadhari kapotea, ikawa imekuwa ndio mwendo wake, semize kwa mazoea yake, hajali tena. Unaona ndio wote sawa, yani moyo wake umesusua, hata kielewa itanambahishwa, kiambiwa hata haya hashtuki. Na hii Mtume sallallahu alayhi alieleza katika hadithi moja pia, innal abda idha adhnaba, mja ikitokea kafanya kosa, idha adhnaba dhanban, akifanya kosa, kanat nuktatu saudaa fi qalbi, ndio kitono cheusi kitoto katika moyo wake, yani wataathari toto lile kosa lake lolifanya. Sasa fa intaba minha, iwa pale tatanambahi arudie nyuma, umemsamaha kwa Mwenyezi Mungu, swaqula qalbu, moyo wake utasafishika, itaondoka ile athari iliyojia.
ile kosa alifanya. Lakini wa in zada akiwa ataendelea sasa kulikariri ile kosa alilofanya, zada na kile kitoto kitapanuka hatta ta'lu qalbahu, mpaka ifunike moyo wake wote. Ndio hiyo hali ya watu yao, kalla barana ala qulubi ma kanu yaksibu, imesema kupiga weusi kwenye nyoyo zao yale walikuwa wakiyatuma. Rasmi ni kutuma kitu katikati. Sasa wamefanya katikati mpaka nyoyo zimesusua, wamekuwa hawasikii mwadhini wala mtia mai msikitini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusisikilie mahali hapo. Ndio maana Mwenyezi Mungu atuwekea tauba. Ni kitu Mwenyezi Mungu atuwekea atuyua kwamba sisi maumbile yetu ni waja dhaifu. Tutafanya makosa, ayua hakika kwamba hawa si malaika, si kuomba kama malaika. Tumeomba wanadamu, wana matamaniwa, wana udhaifu kadha wa kadha. Ila katuwekea kwa kutupenda kwake mlango wa tauba. Fanya kosa litakalokuwa kitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile masharti yake ilikanayo ya tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe, yesi raha kwake kutuadhibu na kututesa na kutupa rumu, si raha kwake. Raha yake ni kutoa tumekuwa watiifu tupate kutimiza zile neema zake nyinginezo. Baada ya kututahia mwanzo hapa, inna kitaba al-fujari la fi sijin. Sasa tugeukie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututahia wale wa kinyume cha hawa, wale wema. Kalla inna kitaba al-abrar la fi illiyin, maandishi yaliyoandikwa amali za waja wema yako mahala illiyin, mahali hapa mkuliwa illiyin. Sasa Mungu anena wama adraka ma illiyuna, jambo gani lenye kupa uwezo wewe kutambua hiyo illiyuna ni nini? Ni mahala maalum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepahusu kuweka zitabu za wale waja wema. Hiyo zitabu zao zitastahili kuwekwa mahala maalum tukufu. Bila shaka na wao wenyewe wenye matendo yale watastahili nao kuwekwa mahala bora kuliko mahala palipowekwa zitabu zao, kama wale watu waliotangulia al-fujar la fi sijin au al-abrar. Mwenyezi Mungu tuambia la fi illiyin. Illiyin imetokana na neno a'la, yani liko yuo kabisa. Wama adraka ma illiyun, jambo gani ni kukuwezesha wewe kuelewa na kufahamu hakika ya hiyo illiyun? Kitabun marqum, iko pia ni kitabu ambacho kimewekwa rakamu, ina alama yake, ina namba zake. Kitabu chenyewe yashhaduhul muqarrabun, wala ukishuhudia ni wale malaika, tena si wote, al-muqarrabuna, wale walio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni malaika wenye daraja kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Innal abrara la fi na'im. Sasa akhira wako kutakuwa namna hii. Innal abrara, wale walikuwa wema ulimwenguni, la fi na'im, walikuwa katika neema na katika raha na katika starehe. Tena taswira yake Mwenyezi Mungu aliyoeleza ni kwamba alal araiki yanzurun, wakatizie kwenye mijiti mikubwa. Walimu wetu Mwabasi Dasani somesha alikuwa nini neno kochi, lakini hata kwa kizungu yeye anani kochi, kisikia kwenye kochi kuambia mijiti, yani ziti zikubwa. Alal araiki, sio atakayeko kwenye ziti maalum, ziti za fakhri, ziti za sifa. Yanzuruna, wakatizia ukumbaa, angalia tu sarakasi inayoendelea kole ulimwenguni, wakiwateza shere na kufanya stihzai. Taarifu fi wujuhihim nadhratan na'im, ukiwaangalia tu zile sura zao utaona kwamba hawa ni watu wa neema, mng'aro wa neema kwenye sura zao. Nadhra ni mng'aro. Taarifu, natambua, fi wujuhihim, kwenye nyuso zao, nadhratan na'im, mng'aro wa mtu wa watu wenye neema. Kama Mungu alivyosema simahum fi wujuhihim, alama zao huonekana kwenye nyuso zao. Waweza kumuona mtu kimwona sawa huyo hana moja hapo karibu, mpaka umuulize
Oni bwana ukiawe unani? Na ni uzuri kwa mtu na mazoea naye kuzungumza naye. Ukimwona hapo kwenye hali yake ya kawaida, muulize. Kama utamsaidia kule kumuuliza, akikujibu utamfunguzia aina ya dhiki. Kuna mambo mwenye yamemwemea rohoni mwake. Akipata mtu kamtapikia, hata kama utafanya chochote, kule kumsikiza tu. Kumpa shikio lako kamsikiza ile akwambiao, umempunguzia mzigo na umemsaidia kiasi fulani. Bila kwamba umempa kitu. Kule kumsikiza ni aina msaada. Ukimuona mwendani wako ambao una mazoea naye, usimsi yoyote, maana kwa mtu una mazoea naye, ukimuuliza atakuwa kwa fulani, usoni wewe zidi kuharibu ile mambo. Lakini mtu umemzoea uzungumza naye, siku ukimuona sio hali yake ya kawaida, si kama anaokuwa siku zote, muulize, unani fulani yeye? Kitu gani mziwa nani? Na yeye kiwa kuna mambo yamemkera atakwambia, hata kama kule kumsikiza mlionena ni aina ya msaada mkubwa. Watu ulipa watu mapesa wasikize tu ile shida zao walizonazo. Waona wataalamu wa psychology ni mapesa kama daktari mwingine, kuna kumuona kumwambia tu zile shida zako ulizonazo huwa mapesa. Sasa wewe utaitolea ni aina sadaka, kumsikiza mwendo akakupikia akakueleza alionayo ya mjerayo, huwa ni aina ya kumsaidia ile makero yake. Taarifu fi wujuhihim nadratan naim, watambua kwenye nyuso zao mng'aro wa waja wenye neema, wenye raha. Yusqauna min rahiqin makhtum, hapo kitiziepo kwenye raha hizo na taanusi zao, yusqauna hunweshwa min rahiqin makhtum, yani huandawa. Kuna mtu kuna mwenyewe, yani kuna watu kuwazunguka vijana watoto wahudumu madawari wa peponi, wakiwanwesha kile ambacho watakachokunywa. Min rahiq, kutokana na mvinyo makhtum ambao umepigwa na muhuri, yani kitu cha ghali kile cha min al-ali kimefungwa tupa yake, yani uhakikishe kwamba hii haiyafunguliwa. Mvinyo wenyewe khitamuhu misku, mwisho wake katika kumalizika hutoa harufu njema, si kama mvinyo ulimwenguni ambao mara mtu utapika kwa harufu mpalia. Hiyo khitamuhu misku, kumalizika kwake ni miski. Miski ni aina ya manukato min al-ali, na haya hayatengenezwi na binadamu. Ile kununua madukani miski si miski ile. Miski Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kupatikana kwa aina fulani ya paa, tena katika nchi ya Tibet pekee yake, kwenye eneo hilo kupatikana aina hiyo. Fanya kama kifungo kwenye shingo hapa, ikaingia ile harufu, kisa kipevu anguka kile, kiangukapo katika watu okota wakafanya biashara. Ni kitu na hali sio yote ambao waweza kutumia mafuta mkuli wao, miski yale asili yenyewe ambayo ilitengenezeka kwa namna hiyo. Hata hariri pia kutokana na hayawani ankabuti, kuna aina ya ankabuti maalum watengeneza ujuzi za hariri. Ile zenye madukani silki ile ni artificial, ni kitu cha kutengenezwa na watu, sio hariri asili. Na ile hukumu ya sharia kuhusu kutovaa hariri ni hariri yenyewe ya asili, si hariri hii itengenezwa na watu. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hayo tunazoyata hizo neema tunazozitaya hizo zote, kuzipata hizo ndio mahala watu watakawashindane. Wasishindane kwa mambo ya kilimwengu ambayo ni mambo hayana thamani yoyote. Hizo matao mkalili ni kumbao chache sana ukilinganisha na neema za wengine. Watu kupoteza nguvu zao na wakati wao wakateza wakatana kwa mambo ya kilimwengu ambayo kwamba hayana thamani yoyote mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kushindaniwa ni hayo. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ili kuzipata na kuzitapia hizo neema zimezotajwa hapo, na washindane wenye kushindana. Wa mizajuhu min tasnim, ile tangamanishwa kwake, yani watu tangamanisha ile kinywaji cha ulevi na kitu kukikata makali. Sasa hilo kwanza la huko mizajuhu min tasnim,
kutangamanishwa na tasnim. Tasnim ni chemchemu maalum iko peponi. Sasa hiyo rahiq hutanganywa na hiyo tasnim, sima hiyo yote yatanganywa na hiyo tasnim. Mwenyezi Mungu anaeleza ainan, ni chemchemu, ainan itola maya, yashrabu biha almuqarrabun. Wanao hapo tukuu hiyo taslimu, wanao ni wale waje wale karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyote mko peponi. Ni pale peponi pia kutakuwa kuna tabaka, wale wale karibu zaidi na Mungu na wema wao waliokuwa nao, na wale ambao wako peponi lakini hawako kwenye daraja walionazo wengine. Sasa hiyo tasnim ni kinywaji maalum ambacho hunywa tu na hawa almuqarrabun, wale ambao walikuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wengine watatanganyiwa katika kile vinyo wao, watatiliwa na hiyo nao dawa waondeshe, lakini wenyewe hasa wenye kuinwa tasnim fuku ni hao almuqarrabun. Kisha turudia nyuma hasa ule mambo yaliokuwa ulimwenguni na atakapokuwa huko akhira. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Hawa khalifu hawa walikuwa waovu ulimwenguni, wakati wa uhai wao walikuwa minal ladhina amanu yadhhakun, wakiwateka hawa walioamini. Kwa watu swali wakumbuka kwanza wakati wa bure, watu fungani katika ndatu kuwateka kwa kwenye sizai na kuwakejeli waliokuwa ulimwenguni. Wa idha marru bihim yataghamazun, wakipita pale wakishiria, angalia hao ni hawa tufunga, hawezi kwenda ule kwenda kikokota ufunga yani istizai na shere na kejeli, sio kwa yani za upuzi kabisa. Mtu kivaa nguo fupi, nguo mpaka na hiyo yeye mpaka ikiitiyati pita kizo najisi, aoni kwamba ni yangu ile, muone ule alovaa fupi kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha marru bihim yataghamazun, walikuwa wakati wakiwapita iwaona wakiwapita sana nao ni yataghamazun, ukonyezana, yani kila mkunywa mwende mgalie hao au ndio upita. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakin, na warudipo makwao hayo wameyafanya nde huko barabarani na pengine, wakirudi nyumbani sasa enda wakifakiri na furaha, leo umemuona fulani umemuosha kweli kweli, leo umefanya kadha, leo umemwambia bwana, umempa ukweli wake. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakirudi nyumbani kwao sasa baada ya kufanya hayo yafanya nde huko, urudi wakiwa na furaha na kueleza yale mafanikio yao yaliyofanya. Wa idha ra'awhum qalu, na wakiwaona ndiani mnena inna haulai la yapotea, mweza wakati wao bure, ona wala maana walifanyana wala watakalo kupata. Wama ursilu alaihim hafidhin, kuna shatu watuma wao kwa muda kuwatunga hawa na kuangalia kazi yao, kuangalia katika namna ya kufanya haya. Ndio kwa ulimwenguni walikuwa wale maasi na wakhalifu walikuwa wakiwatendea wale wenye maasi, hiyo kwa kinyume chake. Fali yawmal ladhina amanu, yeo yani hiyo ya kiyama sasa, alladhina amanu, wale walikuwa waumini wa kweli, minal kufari yadhhabun, mambo yatabadilika sasa, wao watakuwa huwateka wale walikuwa ni makafiri kwa akhira. Sasa wao watakuwa huwateka kwa maskini, walipoteza muda wao kuangalia sasa wateketeza wao, angalia sura tabu ziwapatao, angalia mambo ya milele yale watakuwa wakiteketea, wakimalizika ukipia maisha. Ala al-araiki yanzurun, wameketi kwa makini kwenye makao yao, ikiwa ni makochi ni zote zingine hizi za raha, hizi ni maina tu, lakini tuna namna kuzifananisha zipo za akhira na zipo za ulimwenguni. Hal tuwiba al-kufaru ma kana yafalun, uliza swali la mwisho, je, wale makafiri kweli walilipwa waliokuwa wakifanya kwa ulimwenguni? Sisi tumelipwa
tuliyafanya tumepata neema za Mwenyezi Mungu hizi, na hawa makafiri nao hali hiyo ni tamko la istihzai. Nikumwambia mtu ndio ni tamko la istihzai, watu wafanya istihzai duniani. Sasa nao hasa walimul akhirah wafanya istihzai mlipwa ile mlipokifanya kama kuadhibitisha nani. Sasa unaona takuwa tatu sonda ukwayo tumejizia na kupigia hiyo. Inshallah tutakomea hapo kutoka haki leo. Tutakuwa na sura al-Inshiqaq, idha as-samaa shaqqat. Bado kuna masala ya Islam na ibada tusubiri kuungana na hayo kutoka kwa hizo kana dan kusikia masala ya banda ndio nao ndio na pia masala ya poa kuomba kuna jana ameamka wala hawa ya poa huyo hata kila kuna miji sana mtazungumzi haana misikia alafati akienda nyumbani kioa kujitetea, lengo ni kuburudisha mwili kwa kwa dharura, kuburudisha mwili kwa raha zake. Nyama ufaa wala haliharibu somo wala halipunguzi sababu za mtu alofunga, kwa kuwa kila somo kwa dharubu sababu zitakuwa nyingi. Kila ukitunga somo yako na mambo kuja dosari ndio sababu zitakuwa nyingi, isipokuwa kila ukipata dharubu sababu nazo zitakuwa ni zaidi. Si makosa mtu kuje ameona joto limemzidi kila choa, bali kama nilipokea Anas alikuwa na girika yake akikazika, alikuwa ajenda kiingia kipika ndani ya girika kwa ajili ya harara. Kisha tukaenda mbele katika mambo ambayo hayaharibu saum, al-mamawa wal istinshaq, kusukutua na kumaliza puani. Hii sunna ya kumaliza puani katika kubawazi imepotea. Hata ukiangalia watawao ni nadira kuona mtu kumaliza puani, kusukutua watu mpaka hiyo, lakini kumaliza puani hatufanyi, ni sunna ambayo imepotea. Haya mawili al-madmadha wal istinshaq, kusukutua na kumaliza puani, la yufattirani as-saim, haya muharibia alofunga saumu yake, lakinahu yukrahu lahu al-mubalagha fil istinshaq, ni karaha ni jambo halipendezi al-mubalagha, kufanya sana kulisha kiasi kumaliza mai puani kama leo yana kwamba bila pua na mdomo kuna mawasiliano. Sasa ukiatia puani kwa nguvu kuna uwezekano ya kupitia kwa ndani. Kwa hivyo ni karaha kwa mtu akiwa amefunga kupaliza puani sana, yani kuyavuta sana kwenye pua. Hii dalili yake ni hadithi ya Luqayt bin Sabra, anena anna Nabii sallallahu alayhi wasallam alimwambia mtu alimfundisha mtawala kumwambia wabaligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman, pendelea sana kumaliza mai puani ila ukiwa umefunga. Yani ukiwa umefunga usiendelee mno, lakini ukiwa umefunga yapandishe sana ili kutoa ule uchafu pia ulioko ndani. Lingine katika mambo yafaao ni al-hijama, kuumika. Kuumika ni kutoa damu mwilini kwa njia ya matibabu. Tumia wa zamani hapo pesa yako na vyombo vya kisasa ni aina moja ya matibabu ambayo kuna kipindi ilikuwa imepotea. Sasa yao hata uzunguni pia wamekubali kama ni matibabu na kuyatumia katika baadhi ya hospitali kubwa. Al-hijama, kuumika, jaiza, ufaa lisaimi kwa mtu aliyefunga. Warajihu annaha la tufsidu sawm, na kauli yenye uzito na sawa zaidi ni kwamba kuumika hakuharibu sawm, kwa sababu lianna nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam ihtajama, aliumika wa huwa saimu, na yafundie wahtajama, na kaumika mara nyingine wa huwa muhrim, na kwenye hali
ya ihram, ima ya hija ima ya umra. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri, kuna hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri nayo rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil qibla lis-saimi wal hijama, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatolea nafasi kwa mtu aliyokuwa kuyafanya, moja ni al-qibla, mtu kushuhudiwe, wal hijama, na kuulika, mambo ambayo yamehesabiwa hayaharibu somo. Lakini kuulika tukrahu ni karaha min ajli ma tusabbibu min dhufin, iwapo alilofunga kiumika itamdhoofisha, itamwathiri. Kila mtu na mwili wake, inaweza kuumika sio lolote. Fa Anas ameulizwa hadithi na suila, aliulizwa Anas radhiallahu anhu, akuntum takrahuna alhijamata lisaim, nyinyi walikuwa wakati Mtume huko hakupendelei kuumika kwa mtu aliyofunga? Qala la, kwa namna hiyo, lakini illa min ajli dhufi, ilikuwa haipendelewi mtu aumike ikiwa atadhufika, ile somo ile kuumika utamuathiri adhufike. Wa amma hadithu, kuna hadithi moja, hadithi ambayo kwamba ni sawa sawa, inayo aftara alhajimu wal mahjum, amefungua saumu alumika na alumika, iko hadithi hii. Lakini wanazuoni faqad dhahaba jamhur ulama ila alqawli bi nafsi asbab al-ati, jamhuri ya wanazuoni wengi wamenena kwamba hii hadithi imenasihiwa. Kunasihiwa ni kwamba ilikuweko hukumu hii, baadaye ikaondolewa ikaya hukumu nyingine. Ilikuwa mwanzo haifai, kisha ikaondoshwa hukumu ya kutofaa, ikaruhusiwa kwamba hufaa. Sasa dalili zao wanenao kwamba ilikuwa ilinasihiwa ni hadithi ya Darqutni inenayo Anas, awwalu ma kurihat al-hijama lis-saim, mwanzo kuumika ikawa si jambo zuri kwa walofunga. Anna Jaafar, kwamba Jaafar bin Abi Talib ihtajama, aliumika siku moja, wa huwa saim, na yeye katika hali ya somo. Famarra bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akapita akamuona. Faqala, hapo nilipokunena aftara hadhani, awili Jaafar mwenye kuumikwa na muumishi wake mwenye kuumika wamezidi kuharibu somo yao. Hiyo litokea. Thumma rakhasa an-nabii ba'du fi al-hijama, baadaye ikikupita Mtume sallallahu akatoa ruhusa kwa mtu aliyofunga aweza akaumika, bora tu ile haitamdhoofisha zaidi. Na hii imekuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri nayo rakhasa Rasulullah bil hijama, tuseme alitoa ruhusa katika kuumika, na ruhusa ikitolewa ina maana mwanzo ilikuwa imeziwiwa. Lingine ambalo kwamba haliharibu somo, uruju dami, ni mtu kutokwa na damu. Kutokwa na damu, hata kama imetoka mashikioni mathalan, kutokwa na damu, somo lake kwa la yafsudu somo sawa kana min badanihi au ruafa min anfi. Somo ya damu ikitoka haiharibu somo. Ikitoka kwenye mwili mathalan umetumbua hipo, umekatika, damu imetiririka, haiharibu somo. Au ruafa min anfi, ama ni kichwa cha panya. Kichwa cha panya ni ile mtu ana damu ya pua, na hii ni ishara ya pressure. Tafadhali msidharau. Kuna mtu unaweza kuiona umetokwa na damu ya pua, mtu umekupenda sana, manake damu ile kutoka hapo ilikuwa yaweza katika mishipa ya kichwa, kaanguka kwa mguu utokimtana wala usiku. Lakini kwa kuwa Mungu amekuwa zako zikaliko imetoka kwa puani, ni kama kukupa ishara kwamba wewe kwenye hali ya hatari, kimbilia kwenye matibabu. Na watu wengi mara nyingi ukiwataia mambo kwenda kupima mganga, kwenda kujitia wasiwasi, hapana. Kujitia wasiwasi ni kwenda kutoa wasiwasi kwa hali yako. Unakwenda kupima, unaonekana hili tatizo nalo, utatibiwa. Unalo, utotiwa nalo, utapoa ile tatizo kiwa huna. Lakini wengi sisi tumekuwa na sema maono, mwambie yangu kujitia wasiwasi, sitaki wasiwasi. Wale mara ghafla mkija mtu umeanguka, umeanguka tu maskini, hapo anguka tu, alikuwa kutembea na pressure muda mpaka siku ilipomwangusha.
Na presha wenyewe ya kuwa silent killer, muuaji wa kinyakinya. Hata sauti, hata sauti. Wengi wenye presha hawaoni ishara kwamba wewe una presha. Ni machache, na katika miongoni mwa ishara za presha ni kuona kitu upande wa kishogoni huku kuhairi. Ukiona kitu kishogoni kuhairi, kawaida kitu hairi pe. Ukiona huku, hiyo ni ishara moja kwamba wewe katika hali ya presha. Kutoka damu ya pua ni dalili kubwa kwamba una presha. Haitoki damu ya pua ila kwa mtu mwenye presha. Au anguke pengine jike tatoka. Au min aslani, ama ikatoka damu kwenye meno yake. Au min qali waras, ama lisumwa gego katoka damu. Au idhaqti ala bathra, ama likamwaibu. Lakini tu ya mmoja atakafanya kwa imetoka mdomoni, yahtarizu min ibtilai, awe na hadhari asimize. Hata kama umetoka kwenye meno, usimize tu damu, usimize ile damu. Wakadhalika na hukumu kama hiyo, damu haidhuru khuruju an tariqi alhiqadi, akiwa imetolewa kwa sindano mathalan, liakhidhi ainati, na imetumiwa damu kupimwa. Baada kupimwa damu, utakuangaliwa una maradhi gani. Kupimwa damu, ikitolewa ile kwa sindano ili ipimwe, pia haiharibu somo, si katika ya haribu somo. Au itabarui bihi, ama ametoa kusaidia mtu, ametoa damu kusaidia mtu, la yufsidu somo, pia hilo haliharibu somo. Lingine ambalo kwamba haliharibu somo, alhiqan, ni kutiwa sindano hizi za dawa. Fil warid au al-adha, sindano kuna mara mbili. Kuna sindano ukiwa kwa moyo kwenye shingo. Kuna sindano kwenye ndogo la nyama. Hata kwenye hapo kuadhiwa ni sindano. Sasa ile sindano umetiwa mshipani au umetiwa kwenye nyama tu, haiharibu somo. Wakhtalafu, lakini wanazuoni wametofautiana katika aina moja ya sindano. Kuna sindano za chakula. Hizi za chakula wako wanenao ni kama sindano nyingine, na wanenao kwamba la madam ni ya chakula itakuwa haifai. Kama ambao umekula, lakini unasema la, kula kwa mdomo ndio umetoka kwenye mshipa, ambaye umekula sindano. Yaani ya sindano ya lishe na chakula hawakuwa kiana wanazuoni. Kila mmoja na mambo tofauti. Wanenao haifai kwa sababu ile kama kula, huwezi kula umetoa chakula kupitia sindano. Wanenao ufaa kule ambaye umekula. Kwa hiyo katika sindano za dawa hakuna mushkili, wote wameafikiana kwamba hizi hazina haribu somo. Lakini kwenye sindano ya chakula kuna mwawanyama tofauti baina wanazuoni. Wako nao haiharibu, haifai kwa sababu ni kama ni chakula ile sindano, na wako nao ufaa pia hata hiyo. Sasa lakini kwa mtu amesikia mahala kula hawezi mpaka alishukua sindano ndani kufunga, na Mungu amekupa nafasi kwa mkana maridhan au ala safarin faidatun, Mungu amekalifisha wewe umesikia uwe mpaka kula huwezi tena mpaka ulishukua sindano. Kuna haja ya kufunga ni kuikalifisha wao. Kultu mwenye kitabu anena maoni yake, wallahu a'lam, kwa zaidi bimithli hadha, kwa mtu kama huyu amesikia kulipa kwa sindano, an yatarakhasa bi rukhsati al-iftar, yatakikana atumie ile rukhsa Mungu aliyotupa ya kula wakati wa ugonjwa, sawa kana wa yaqdi ba'da dhalika, alipe baada ya afya yake. Na lingine katika mambo ambayo hayaharibu somo ni asiwak, kupiga mswaki. Istimalu siwak alisaimi jaiz, jaiwa kutumia mswaki wa mdolofunga ufaa jaiwa katika wakati wote. Katika madhhabu ya Imam Shafi kwake yeye ufaa bila karaha mpaka dhuhuri. Ikimalizika ikiingia dhuhuri kwa Imam Shafi na kupiga mswaki ni karaha.
Lakini kwa wengine wanala haina muda, hata ukipiga saa 11 karibu kuadhiria, yote ni ruhusa kuweza kuja kuswali, sawa kana kabla zawali au baada zawali. Sawa kuja kuswali kabla hiyo kuinuka ni kabla ya dhuhuri au baada ya hiyo kuinuka. Na hii ni kwa sababu hadithi zilizopokewa kuhusu fadhila ya kuswali ni nyingi na hazikunena kwamba saa fulani haifai tena. Bukhari nena walam yukhassas sa'i min ghairi, haikutofautisha alofunga na ambao hakufunga, wote wameambiwa sunna kuja kuswali na hawakuwekewa wakati kadhaa haifai. Kadhalika wa istimalu ma'jun al-asnan, kutumia hizi dawa za ya kuswali, dawa zile za kisasa jaiz ufaa, lakini yukrahu, lakini ni karaha. Si uzuri mtu asubuhi ya kuswali kutumia dawa, lakini haiharibu somo. Sababu kuna ni karaha nena lina liquwwati nafadhi al-maida, sababu nguvu zake inaweza kusikia kwenye maida, mimma yuaddi ila ifsadi, inaweza kumpelekea somo lake haribika kufikia ndani. Wa amma in kana ya'malu min dhalika, kiwa mwenye kuja kuswali kwa dawa ni makini kwamba takuja tu mbele hapa haitokwenda mbali, wala basa, kuna makosa kwa ameona kwamba haitoshuka ndani. Lingine ni shamu rawaya, kunusa au kunuka harufu nzuri, la basa, kuna makosa biha, kitendo hiko cha kunuka harufu nzuri, udi na nyinginezo. Wala tufsidu sawma, wala yaribu somo yake. Walaysa ma'al qailina bimani dalil, kama lako wengine wanazungumza wengine nena haifai kunuka harufu nzuri, lakini mwenye kitabu anena maneno yao hawana ushahidi wote, dalili yoyote kuonyesha kwamba hufai kunuka harufu nzuri. Lingine ni balu riq, kumiza ite mate, kumiza mate ni jambo haliharibu somo. Wanukhama na kohozi, lakini kohozi kama tulivyoeleza kio mlitoa nje ufai tena kurudisha ndani ukalimiza, lakini huko ndani kalimtoka hapo ndani kwa ndani haina neno, lakini kulitoa nje basi ufai tena kulimiza. Wa amma nukhama, amma kohozi, fa inna inazala al-jawfi mubasharatan, likitoka yule mwingia ndani kabisa, fa inna la tuftiru as-sa'im al-muharimi somo yake. Walakinna in kharajat ila famihi, litatoka mpaka kwenye ulimi huku, thumma talaa, kisa kalimiza, fa hiya shabiha bit-ta'am, kwamba umekula. Warajihu annahu yuftiru, katika hali hii kauli yenye nguvu ni kwamba itakuwa imeharibu. Kadhalika la yufsidu sawma ma la yumkinu al-ihtiraz minhu, haiharibu saumu kitu ambacho huwezi kuitenga nacho, huwezi kukimbia. Mfano vumbi, ukipita njiani kuna vumbi, kuna namna kulikimbia mpaka uangalie mask, ufunge mask ndio usalimiki. Kwa hiyo vumbi, ama mtu kazi yake ni kupaza tango ile, paza buru chochote, kuna vumbi lile lile kipazacho. Hizo ni vitu ambazo mtu hawezi kuziepuka. Kahubari tariq, kama vumbi la njiani, wa nukhalatu daqiq, na vumbi la kipazacho, wama tabaqa min at-ta'ami linasam, hata ukimiza bila kusudia ile masalio ya chakula ila lazima una ndio nimebakia. Sasa zile kuna kheri nazo, kimiza mate zimeshuka zimemizika, haina neno. Ukikusudia ukahisi lakini kitu kitoe, lakini kwa kionzo ukakimiza hapo makosa, lakini ikiwa zimemizika bila hata kuiwa kama haina neno. Ajma huwa sababu neno ajma wameafikiana wanazuoni ala annahu la shay'a ala sahibi, ana makosa yote yalofunga, bima yabtali'uhu, wa kitu akimizacho, bima yajri ma'ariqi, zile ziandama mate, bima baina asnani, zilizobaki ama zilizosalia katika meno yake, bima la yaqdiru ala ikhraji, kitu ambacho hawezi kukitoa,
Ukianza kitoa kuzikiweza kianza mamate basi. Kadhalika yubahu lisaimi, yaruhusiwa kwa mtu aliofunga dhauqu taam, kama atakununua kitu haruhusiwi ukionda. Kuonda utakapofahamu, kuonda ni kwa njia ya ulimi, ili shina la ulimi halioni chochote. Wewe ukiwa kitu kina pilipili kwa njia ya ulimi, ikisha kushuka mbeo huko hakuna hisia tena za kutafuta. Kwa hivyo kidara kitu kionda ni munyu, umo ama ni kitu gani, kwa njia ya ulimi haina mushkila. Kwa mwili wako iko pale pale, haiharibu. Yubahu lisaimi, yaruhusiwa kwa mtu mwenye saumu dhauqu taam, kuonda chakula. Kana bihura, na kuonda sikutafuna jamani, kuonda sikutafuna, kuonda kukata yake. Bani Ibn Abbas, kuna Ibn Abbas anena la basa, hakuna makosa an yadhuka alkhilla, mtu kuonda siki khil, siki ile takuangalia ni kali ama ni maidu. Wa shay, na kuonda kitu yuridu sharaa, wataka kukinunua, ma lam yadkhul halaqahu wa madam, akiasikilia kwenye roho na imefunga, sikilia hapo basi. Wa anhu, imepokewa na yeye Abdullah bin Abbas anena la basa, hakuna makosa an yatataama as-saimu al-asala was-simna wa nahwahu wa yamuju, kuonda mtu aliofunga kaonda asali ama samli na mfano wake, lakini akasema akatupa, asibakisha mdomoni, atupe baada yake. Wa kana al-Hasan, alikuwa sana al-Hasan ni mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hasan bin Ali bin Abi Talib. Alikuwa huyu Hasan yamdhahu al-jawza bihi wa huwa saim, kitafuna jawz, mtafunia mwanawe, na kijana kitoto hawezi kutafuna, akimtafunia yeye isakimwakiza ule naye amefunga, kwa kijana hawezi kutafuna. Wa qala Ibrahim al-Bukhari wa Ikrama, ama sahaba wanena la basa, hakuna makosa yote an tamdha al-mar'atu liswabiha wa hiya saima, mwanamke kumtafunia mwanawe kitoto chakula ikiwa mwenyewe yule mwanamke amefunga, mtafunia yule kijana apate kula. Wa shurutu dhauqi taam, masharuti ya kuonda hiki chakula, alla yadkhula minhu shay'un ila halqihi, isingie chochote kasikilia kwenye koo. Ni hapa pembeni, sikilia kwenye koo itakuwa baadhi kwa hali hiyo. Inshallah tutakomea hapa, ili tutamaliza kwa kiasi kwenye mlango, lakini tutawatekeleza baada ya kutoka kwenye msala mwingine na somo. Kama hatuya kuna swali. Amo TV, the stories behind the scenes. Amo TV, the stories behind the scenes.